mwasalimu, mmepokea? Leo sio siku ya kuongea kwa sababu mgeni wetu mkubwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ataongea kwa niaba yetu. Mimi kazi yangu ni rahisi kabisa. Ni kutambua tu wabunge la kitaifa ambao wako hapa, alafu tuendelee. Lakini la muhimu, lazima tujue ya kwamba sisi kama wanaazimio, tuko tayari. Tuko tayari kuchukua uongozi wa nchi hii wakati wowote. Na mimi nina hakika, ya kwamba kwa wakati huu, hata kesho uchaguzi ukiitwa, sisi kama Azimio tunaweza kushinda na 70%. Kwa sababu kila mwananchi, kila pembe ya nchi analia kwa sababu ya gharama ya maisha. Jana baba Raila Odinga alisema, aliongea juu ya kafsha ya mafuta. Juzi mimi nikiwa katika kamiti ya dialogue pamoja na kiongozi wetu Kalonzo na Mheshimiwa Eugene, tulishtuka kwamba waziri wa serikali anasema kwamba bei ya mafuta hivi karibuni itaongezeka na ifike shilingi 300 kwa lita moja, ili hali kuna kafsha kubwa ya mafuta. Jana baba alisema wiki hii atafichua. Lakini kabla ya baba kufichua au walagai, mimi nataka niwaambie kwamba wachukue nafasi wa watoke kwa ofisi. Tukianza na waziri mwenyewe ya energy. Mimi kwa wakati huu najua ya kwamba Azimio tukienda pamoja kama tumeungana hatutakuwa na shida yoyote. Hata kidogo, Na nguvu ya Azimio inatokana na vyama tanzu ya Azimio. Na ni lazima vyama tanzu ya Azimio vimarike ili Azimio enyewe iwe na nguvu kamili. Bila kupoteza wakati, hapa niko na naibu wangu kule bungeni, Mheshimiwa Robert Mbui, ambaye pia ni mbunge wa Kapiani katika kaunti ya Machakos. Atasalimu tu alafu tunaendelea. Sana kwa kiongozi wangu na viongozi wote. Ningependa kusema jambo moja tu. Unajua bado tuko kwa kanisa Mheshimiwa Pio Ndai. Na tukiwa kanisani tumekuja hapa tukitafuta maombi. Juzi tukiwa bunge kuna jamaa amekuja pale, na mimi nikasema nikienda kanisani leo nitaomba maombi kwa niaba ya Kenya. Na ni vitu tatu nimeona wakati hiyo kijamaa ameingia bunge. Ya kwanza, prayer request ya kwanza, tafadhali muombe uongo wa viongozi uishe. Kwa sababu tumedanganywa kule bunge na hata nje wakienda kwa kanisa wanadanganyana. Ya pili, tuombe kwamba tamaa ya wale viongozi tumechagua ifanye nini? Iishe. Kwa sababu nimeona iko watu watachukua ile pesa iko kwa mfuko yako na wafuate hata kama unakufa wakutoze ushuru. Kwa hivyo lazima hiyo tuombe. Na ya mwisho, ningependa kusema hivi. Unajua sisi huko Ukambani tumeshikana na tumesema ni watu wa Wiper, si ndio? Na mimi najua hata huku nyinyi na sisi tumekuwa mandugu. Miaka 15 tumetembea pamoja. Nasema hii safari tumeanza, tusiwachie kwa barabara, tuende mpaka wapi? Mpaka mwisho. Asanteni, Mungu awabariki. Ebu nifanya mkono hivi kama uko hai. Najua mambo ni ngumu, njaa ni mingi kwa sababu Kenya imetapeliwa. Mimi naitwa Mheshimiwa Mule kutoka kule Machakos, Matungulu constituency, na imeandamana na kinara wangu Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ili tuhakikishe ya kwamba safari ya kuokoa Kenya imeanza hapa Mwaya, kwa sababu wa Kenya wanaumia. Na Mheshimiwa Oparanya Eugene Wamalwa na viongozi wote wa Azimio, wa Kenya wanawalilia, msijaribu kuachana, mshikane bega kwa bega mpaka tuondoe mkoloni mamboleo anaitwa Mheshimiwa Ruto. Kwa sababu Mheshimiwa mamboleo amezidi, alituambia nanunua mavuta G2G. Nataka kuuliza hii G2G, lita wangu, G2G ni mnyama gani?
Huu mnyama anaitwa G2G na kuleta mafuta Kenya ndiye anasambaratisha hii nchi. Na jana iliongea hiyo maneno. Na juzi tumeongea hiyo maneno. Tunataka kujua zile kampuni tatu zinaambiwa ndio zinafaa kuleta mafuta Kenya ni za kina nani, kama ni za serikali ziekelewe kwa meza tujue Wakenya wote wako ndani. Lakini leo nimeona kwa gazeti kashfa kubwa ya mafuta bilioni 17. Wakenya tunaelekea wapi tukiibiwa uchao? Lazima tuamuke na tuokoe nchi yetu kutoka kwa mkoloni mamboleo, tujitawale, tukae imara na tuache kulia njaa, tufurushe hawa watu na tuseme enough is enough with the Kenya Kwanza government. Naona party leader uliita Kenya kuisha, wanamaliza Kenya. Mungu kuja jamani, Kenya yetu isiiche. Mungu wa...